Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuelekee kaunti nambari 1 ambapo Rais Ruto ameanzisha na pia kukagua miradi inayoendeshwa na serikali katika kaunti ya Mombasa. Sasa tunaungana na mwandishi wetu Francis Mtalaki ili atuarifu mengi kuhusu ziara hiyo ya Ruto huko Pwani. Mtalaki. Na asante Swale, ziara ya Rais William Ruto ndio imechacha na kwa sasa yupo katika maeneo ya Jomvu ambapo anakagua mradi wa ujenzi wa barabara ambao umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya miaka mitatu, na ni kuhusiana na daraja la Jomvu ambalo linakwenda kuunganisha ile barabara ya Mombasa kuelekea Mariakani. Barabara ambayo rais tayari amekwisha izungumzia akisema kwamba serikali yake imekwisha tenga mabilioni ya fedha kuhakikisha kwamba barabara ile imeweza kukamilika, pamoja na baadhi ya barabara ambazo zipo katika kisiwa hiki cha Mombasa, kama ile barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi ambayo kwa sasa pia inafanyia ukarabati. Manake hapo awali alikuwa katika eneo la reli ya zamani kuweza kuzindua ile reli ya kutoka kisiwani kuelekea maeneo ya Miritini. Wale abiria wanaosafiri na reli ya SGR kwa sasa wanaweza kuabiri kutoka maeneo yale kuingia mjini na kutoka mjini kuelekea reli ya SGR eneo la Jomvu ili kuelekea maeneo ya Nairobi na sehemu mbalimbali za taifa hili, akisema kwamba itakwenda kupunguza ule msongamano. Manake kwa sasa baadhi ya wakazi wamekuwa kilipa shilingi 1000 kwa taksi kuelekea kwa reli ya SGR, na ukiwa basi unatumia zile matatu shilingi 400, lakini kwa sasa wanaweza tumia shilingi tu 50 kuweza kufanya hivyo. Baadhi ya masuala ambayo ameweza kusema pia ni ile amri yake ya kwanza alipoingia katika hatamu za uongozi miaka mitatu iliyopita kuhusiana na bandari ya Mombasa, akisema kwamba kwa sasa pia serikali ya Kenya Kwanza au mpangilio ulioko kwa sasa kwamba wametenga zaidi ya shilingi bilioni 41 kuweza kupanua bandari, kuhakikisha kwamba makasha yanayoingia na kutoka basi yameweza kushughulikiwa kwa kina. Lakini hapa tulipo katika eneo hili la Changamwe tunaweza kuzungumzia mengi kuhusiana na masuala ya ardhi, ambapo Rais William Ruto anatazamiwa kuja kutoa hati miliki zaidi ya 800. Hapa nipo na afisa mmoja wa kaunti. Tueleze majina yako alafu tuambie labda kifupi swala hili la ardhi mnalenga kutatua nini hasa? Asante Mtalaki. Kwa majina ni Marian Mapenzi, Chief Officer idara ya Lands, Urban Planning and Housing, serikali gatuzi ya Mombasa. Leo tuko hapa kuzindua hati miliki 802 kwa wakazi wa Chani Site and Service Scheme. Chani Site and Service Scheme ilianza mwaka wa 1978 ili kuweza kuhakikisha wakazi wetu wamepata hati miliki, lakini hiyo miaka yote leo ndio wameweza kupata at least hati miliki 802. Na pia kwa mkondo huo wa kupatiana haki miliki kwa wakazi wa Mombasa, gavana aliweza kuzindua Ardhi Fund ambayo ni fund itakayowezesha maskwota na watu ambao wanaishi bila hati miliki Mombasa waweze kupata hati miliki kwa sehemu ambazo wanaishi. Labda mtakwenda kutatua vipi changamoto hii ya ardhi, maana wakazi ni wengi ambao wanahitaji hati miliki? Sasa kitengo hichi cha Ardhi Fund kitaweza kuwekewa mgao kila mwaka, na mgao huu utaweza kusaidia zile sehemu ambazo watu wako na house without land, zile ambazo ziko na maskwota. Sisi kama serikali tutaweza kuja tuweke masorovea, tufanye planning na tuweze kuwapatia hati miliki, na zile ambazo tutaweza kununua kwa hawa wenye ardhi pia tutaweza kununua ili tuweze kupatia wakazi wetu. Asante. Wewe kama mkazi tuambie labda unatarajia rais akifika hapa aweze kuzungumzia nini? Asante sana. Kwanza naitwa Silas Angore na mimi ni chairman wa hizo plot za Chani. Tunatarajia sana rais akifika hapa aweze kuaddress zile mambo ya maploti yetu, zile title zote, hata zile ambazo zimebaki tuweze kuzipata mapema. Manake ni tumengojea kwa over 37 years. Hatuna hizo titles, lakini kama leo tumefurahi manake tumeamua anakuja na tutazipata, ni furaha kubwa sana kwetu. Asante. Labda mami, wewe kwa masuala ya ardhi umeweza kutaabika vipi kuweza kupata hati miliki na swala hili la ardhi kwa ujumla? Watu wanataabika kiasi gani? Kwa majina yangu naitwa Siproza Mwakoi. Tumetaabika kwa muda mrefu sana na tumeshukuru sana kwa siku ya leo rais wetu kututembelea Changamwe ili kupatia hati miliki. Hata na sisi tuliosalia ule pande wa chini wa Mbuyuni tunaomba na sisi yao masuala ya ardhi tuweze kumulikiwa, tupate pia hati miliki kama wakazi wa Changamwe Chani kwa ujumla.
Asante sana mami kwa muda wako. Naam, ni baadhi ya semi tu kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa wakielezea matarajio yao rais endapo atakapofika hapa katika maeneo haya ya Changamwe kuhusiana na kutoa hati miliki 802, na atakapokamilisha shughuli hii hapa basi atakuwa anaelekea eneo bunge la Nyali, maeneo ya VOK, ambapo atakuwa anakagua ule mradi wa nyumba za bei nafuu, kuweza kufuatilia kwa karibu ambacho kile rais atakuwa anasema. Lakini kwa sasa Swale, ni ngoma ya Mwanzele na pia na mirindimu ya Uswahilini ambaye inaendelea kunoga katika maeneo haya. Kuna mashairi, kuna baadhi ya wale ambao wanafahamika sana katika masuala ya tamaduni za pwani yanaendelea wakisubiri tu Rais William Ruto pamoja na wajumbe ambao pia kuna mawaziri Ali Hassan Joho, kuna waziri Salim Mvurya pamoja na naibu wa rais ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo tupo hapa, watakapofika wakati wote kutoka sasa tutaweza kuwajuza watazamaji wetu kile ambacho rais atakuwa anasema pamoja na viongozi wakuu wa serikali ya kitaifa na ile ya serikali ya kaunti watakuwa wanasema nini kuhusiana na masuala ya ardhi na mustakabali wa taifa. Swale Mtalaki kutoka Mombasa ambapo anafuatilia ziara ya Rais Ruto. Kwingineko, jaji wa mahakama ya rufaa Frederick